Hali ya sahii hapa Kenya najua haiko poa, haiko fiti, although inaendelea kukuwa poa. First, tukisema kisanaa imeharibu aje, ni lazima tuangalie in the beginning. Unajua our Gen Z ni vijana ambao wako na average ya miaka ya 28 kukam chini below. So unaweza angalia kisanaa vijana kuanzia 28 age kuja chini, most of them ndio wana stream muziki, most of them ndio wana enda clubs, most of them ndio mafans wa sanaa. So kama hawa wasee hawataki kuconcentrate na sanaa, kuna kitu inawakera, kuna kitu inawauzi, jua kabisa sanaa ama entertainment nzima, the industry itakuwa tu ovyo. So kuna wasanii wakawa wamepanga shows, kuna mashows zilikuwa zinatakiwa zifanyike. Even me as a ten balls an artist nilikuwa nimeplan kuachia the next project, but the first day wameanza ku protest tukajua ni jokes, but the second day brother, Kenya ili change, situation nzima ili change. Hata vile days zinaenda, kuna wasanii walikuwa wataki kusupport, walikuwa wanakuwa sabotage. Umeona kuna watu wamepoteza YouTube zao kwa sababu our Gen Z wame unsubscribe, wengine wame report. Kuna wasanii kibao yani wameingia hasara kutokana na hizi maandamano, kwa sababu walionekana hawa support na hawa mavijana wakikuwa wametoa, hawa wasanii wamkikuwa mmetoa ngoma, wao ndio wana stream, wao ndio wanakuja kwa show wao. So wakaona how comes sisi sasa hii tunapigania haki, nyinyi wasanii amtuungi mkono, umeget? So kama sisi tunawaunga mkono, then ile time mnalilizi ngomas, mbona msituunge mkono? So ikakuwa kama sasa uadui kati ya wasanii na Gen Z. Sasa remember, kipindizi vitu zote zinatokea, brother, hakuna club zinafunguliwa, na hata club ikifunguliwa, bro, yani nadhani club zilifunguliwa ile time wakisema clubs usiku zizimwe saa 6 na zipleiwe ngoma na matangazo ya kuhusu protest, una get? So the way pia mavijana wanavozidi kupambana na polisi, kuna vile wengine wanapoteza maisha, ndio sasa vuguvugu la fujo likakuwa big zaidi. So unaweza ona kuna ngoma zimetoka, hata hiyo Tanzania hapo kuna ngoma zimetoka. Hizi ngoma zimetoka hata Nigeria. Ngoma yoyote ambayo imetoka hii time kuna protest, brother, ijakuwa kubwa. It's like a wasting. Umeona? So unaweza ona kabisa kwamba Kenya pia ikikuwa na fujo nyingi, hata wasanii wa nje wanashindwa kutengeneza hit, kwa sababu mavijana ama Kenya ni kama hub ya East Africa. So inabidi kama una ngoma yako ama una shughuli yako, huwezi ifanya time protesting ikikuwa inaendelea. Vitu zote zimekuwa shut down, show zote, hakuna msanii anaweza achia mziki, hakuna msanii anaweza kuja kufanya show. Hata kuna wasanii walijaribu kutoka Uganda kukuja hapa, but hakuna show imefanyika, kwa sababu huwezi fanya show kipindi hakuna amani. So wasanii wengi wamesupport, tumesupport pia kwa namna moja ama nyingine. Hata kama hujaenda kwa mtaa, kuna vile una support, ni mavijana, ni mashabiki zenu. So kiufupi, entertainment industry imeshake, imetikisika. Na sio tu entertainment industry, brother, yani kila kitu, hakuna biashara iko, hakuna business unaweza do, hata uwe msanii mbigi kiasi gani, kuna events bigi zimekuwa stopped. So ni hasara juu ya hasara, na hiyo hasara sio tu kwa msanii, ni kwa nchi nzima. Ruto alisema nchi imepoteza 2.4 billion. Umeget? Kwa ni hali ngumu.
ni Harry Tete. Thank you so much. I'm a 10 balls. Make sure una subscribe pia kwa social media zangu 10 balls, TENBALLZ.